Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nikuje na nataka niseme mpendeni sana, nimefika kama nimechelewa kidogo. Kwa sababu nimekuwa kule Saidi Mwene, nimekuwa nimeenda kuangalia na mimi niko rafiki ya hizo hii familia na watu mingi wananipenda sana. Na hata mama ananipenda sana. Na kila mtu ananipenda. Na Mungu ananipenda. Na Baba ananipenda. Eh, Baba ananipenda kwa darasa. Basi acha niongee mambo mawili matatu. Mimi nataka niseme hivi. Nimesikia viongozi wanasema, wanasema pita sasa amefanya nini, amefanya nini. Kuna mtu kiongozi mmoja katika hii kaunti ya Kakamega au Western mzima ambaye hutakorati mali yake. Na kama hao watu wanasema hao kinamaliza, sasa kuna hapo darasa moja. Lazima wewe ndio kwanza huko kwa sababu unataka kusema ni kaunti. Ndiyo nisaidia hii KMTC hapa igro. Sahi nisaidia hii KMTC is an independent institution. It's an independent campus. Nimetenda kwa maofisi zote na Nairobi, nimetengeneza, nimepata principal sahi. Nimekea sahi 50 million ya kutenda another story building ambayo na tunatakisi leo. Inaanza kuhanda in the next 1 month contract na kuhanda nisha hapa. Hii kakwa the biggest KMTC inataka Kakamega County. Kunyo na shema langa. Na nimeshapata pesa ya kuongeza hata shamba hapa iko hapa. Ili kwamba nyinyi kwa wagonjwa msiende matungu, kwa wagonjwa msiende kutere. Because this is the only sub county ambayo ina level 4 hospital. Na mimi nataka the school of nursing ikuwe hapa. Na siwezi pata school of nursing kama tuna hospital hapa. Na bora mwanzo ni akora hizo masika ni mzalendo, sasa ndio kwa hizo masika kufikiria kwa masika. So, kile nimesema mara hii mimi nakwambia basi pia wewe ni kama na hapa. Nataka mwenyezi ifanye kazi. Hiyo ni mwe principal number one. Nikamia yeye, natusupport ule investor ambaye alikuwa. Na ame ni mwambia wewe ni kama tulikueleki watoka kwa shule solidarity ya hapa mwenyezi. Kama ni uweze kuongelea mambo ya investor, unaweza kuambia investor, nataka kuinvest ambaye atapatikana 100 million kwa account. Nataka usaidie wakulima wapate milioni. Because agriculture is a dual function. Na nikamwambia tokana ni kama amepitisha legislation kule katika assembly ya Kakamega. Ya kupitia 100 milioni ya kusaidia wakulima kupata ndio. Na hiyo ni mwani nasema ni kwa msomo wangu. Usiende kwanza kupiga investor, kujua investor anafanya nini. Kama wewe kama wewe asa kamera you have not helped farmers to develop Kenya. Na hiyo ni kwa msomo wangu. Hiyo mambo mawili. That's why when you are wao wanaenda kwa wabunge wengine, hii nasema nitatembea peke yangu. Na mimi nitafanya kazi yangu mpaka nifanyie maneno ambayo nataka. Lana ndugu ya mdoro mwana kwa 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 sisi watu mnasi constituents. Yo reconsider na mwini kusupport hapa. Pika sana sana kisimama hapa, kuna wada chendo yoye nimetengeneza hapa. Mbele hiko, Abondi hiko, nimetengeneza Mafari primary, Mafari secondary, nimetengeneza primary, Shaklo primary, nimetengeneza mkambi. School is not just recognized infrastructure. Nimeanza renovation kwa kila mashule na kuacha shule zote na anza fresh na fanya maneno. Nimewatengenezea bridge kwa hapa. Hii na mvuko ilienda hapa. Nimetengeneza hii barabara hii yote. Salia mkela kuna ndani sio kuna ndani sio hata. Ona rangi ya dapti. Ona rangi ya kama wewe ni sikitaka kwa moto huu. Ndio una rangi mbaruni. Angalia ni kaza ndugu wangu kwa mabora angekuja kwa sababu kuna mabora hata. Nimesema nataka kuchukua watu mpate mchua MCS ambao wanafanya kazi. Na hiyo nimesema kwa sababu kama ni barabara mimi nimetenga mabarabara. Mtuambie kwa nataka kusimama hapa mmoja kidogo ambaye nimeleta kwa sisi watu wa constituency. Sahihi kwa kule mwele. Ninakuwa mwele kama na msima anaenda ku launch and repair ya transformer. Au tena old kamera kwenda ku launch transformer baada ya kusema kupatia pesa ya matching fund. Upana ni mpatana, wala na mchutu mingyo ya kufanya mambo ya kwantifa. Wala ni mpatana na kutapatana na shini kimoja, kutayana kulonch, kulipea, kutayana. Si mpatana upate umbia si constituents. Tunataka watu wapate stima, kwa sababu stima is a dual function.
ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل من